Nilibeba upendo hadi nje ya msitu wa Kimunyu. Usiku ulikuwa bado mzito, lakini nilihisi kama nilikuwa nimetembea kwa miaka. Nilikuwa nimechoka, lakini moyo wangu ulikuwa mzito zaidi kuliko mwili wangu. Nilipofika kijijini, watu walinitazama kwa mshangao na hofu. Upendo alikuwa hai, lakini alikuwa dhaifu sana, kana kwamba alikuwa ameishi katika ndoto ya kutisha kwa muda mrefu. Babu yangu alikuja mbio, akaniangalia kwa macho yaliyojaa mshangao. Umerudi, lakini sio wewe yule wa zamani. Nilimtazama. Unamaanisha nini? Babu akashusha pumzi ndefu. Unabeba sehemu ya msitu ndani yako sasa. Hutaweza kamwe kuwa mtu wa kawaida tena. Maji yalinitiririka kutoka kwenye ngozi yangu bila sababu. Mikono yangu ilikuwa baridi, na kila nilipozamisha mawazo yangu, niliweza kusikia msitu ukinong'ona ndani ya akili yangu. Usiku huo nilikaa kando ya kitanda cha Upendo, nikimshika mkono wake. Alipoamka, macho yake yalinitazama kwa muda mrefu. Ulinifuata, alisema kwa sauti dhaifu. Ningekufuata popote, nilimjibu. Alitabasamu, lakini macho yake yalikuwa na huzuni isiyoelezeka. Umetoa nini ili kuniokoa? Aliniuliza. Nilikosa jibu. Je, ningemwambia kuwa sehemu ya nafsi yangu haikuwa yangu tena? Nilimbusu paji lake la uso, nikiwa nimejaa shaka. Nilikuwa nimemrudisha, lakini kwa gharama gani? Siku zilipita. Tulifunga ndoa, lakini maisha hayakuwa yale niliyoyatarajia. Nilianza kusikia sauti za msitu usiku. Nilihisi giza likinitafuta. Siku moja, wakati wa alfajiri, niliona kivuli kirefu kimesimama nje ya nyumba yangu. Macho mekundu yalining'inia gizani. Mtu pori alikuwa amerudi. Ni wakati wako. Nilihisi tumbo langu likizizima. Nini? Nilikuambia, siku moja utarudi. Sehemu ya msitu uliochukua sasa inakuita.